Twenzetu wewe si ndio unapajua? Haya. Yes, leo again nimekuja Jiwe Gangilonga. Jiwe Gangi ambalo ni moja kati ya jiwe ambalo ni famous sana ukija hapa Iringa mjini. Yeah, ni jiwe moja ambalo ni very famous ukija hapa Iringa mjini. Ukija utajua maana halisi ya hilo jiwe. Wanasemaga ni jiwe ambalo liliwahi kuongea, ni jiwe ambalo linaongea. So ni jiwe kubwa sana, sio jiwe la kawaida ambalo linapatikana hapa Jiwe Gangilonga, na hilo hapo. Yes. Oya, si huku kwenu hili? Hey. Yeah. Nakuja kurekodi nyimbo za dini mwanangu. Ni kama mboka. Yaani acha ukorofi. Kushukuru Yesu. Mko mstari hapo. Mmevangoza kitenge za kushonesha yani. Alafu tunakuwa mmemwedi kama mposa, anakuwa anaonekana kwa mbali. Vijana wanafanya. Noma sana. Kwa hiyo tumetoka Jiwe Gangilonga na hili ndio anasema ligangi lilonga bwana. Gangi lilonga, jiwe lililoongea. Maana halisi ni kwamba jiwe lililoongea. Ndio maana yake kwa kiee. Okay. Maana yake ni kwa kiee hiyo. Kwa kiee ndio Gangilonga. Kwamba ligangi lililolonga.
Gangi Lilonga. Hivi uliongea maneno gani tena? Uongo hiyo ndio. Sema Gangi Mwangu sisi nadhani. Sema wewe. Hapo kuna mtu anajificha. Alikuwa anajificha? Sio masuala ya Mwangwi. Hamna mambo, yani kuna jamaa za wale. Okay. Sasa tunajifichaje huko? Unapanda juu amri. Juu nani? Jifichaje? Keni. Ngoja mimi nitoe historia fupi. Linajifichaje sasa? Keni acha korofi rafiki yangu. Leo tumetembelea jiwe Gangilonga. Tulikuwa tunafanya utalii wa ndani. Utalii wa ndani wa mkoa wetu wa Iringa. Tumeamua kuvisit maeneo haya ili kurefresh mind. Historia ya Wahehe wanasema, hasa Wahehe wa Iringa mjini wanasema zamani ili jiwe lilikuwa linaongea. Zamani. Ndio maana wanasema Ligangililonga. Kwamba lilikuwa linaongea hilo. Yani jiwe lilikuwa linazungumza. Jiwe linatoa sauti za binadamu. Kwa wakasema Ligangililonga. Yani maana yake jiwe linaongea. Ndio wanavyomaanisha. Kwamba jiwe linaongea. Wahehe. Jiwe linaongea au jiwe linaloongea. Ligangililonga maana yake jiwe linaongea, jiwe linaloongea. Mtu muize brother. Maana yake ni jiwe linaloongea au jiwe linaongea? Ligangililonga ni jiwe linaloongea au jiwe linaongea? Igangililonga. Iganga? Igangililonga. Sio ligangi. Linaongea. Igangililonga. Igangililonga. Liganga sio iganga. Tupatie 2000 basi. Na? Tupatie 2000. Igangililonga. Sio tunadai buku? Na walikuwa wanaongea maneno gani? Nikia hicho ndio Wajerumani wakashindwa kuita Igangililonga wakaita Gangilonga. Waingereza, wazungu, Wajerumani. Okay. Sawa. Na wanasema maneno gani alikuwa yanasikika? Ngurumo na sauti. Ngurumo wa sauti za binadamu. Ngurumo kuna wale wasema kwa wanaweza kutafsiri zile sauti. Walikuwa wakisikia zile sauti wanaenda kuzitafsiri wanakuta ni maneno. Okay. Yaani hapa zamani. Wanatumia na wazee kama kitu cha kusikia muziki. Wakiwa na tatizo lolote miaka ya karne ya 19. Karne ya 19. Karne ya 1890. Okay. Walikuwa wakitaka kufanya kuuliza jambo lolote la kifamilia, jambo lolote la au mvua, au mvua au nini. Walikuwa ndio sehemu yao kuchinjia, wakiwa wanakuja na mbuzi wao nini, wanachinja, wakishachinja wale wakishachinja wanasikia mingurumo, ile mizimu inaongea kupitia ile jiwe. Wanasikia ile mingurumo na sauti. Sasa sio hizi tunazoongea mimi na wewe. Sauti za mizimu. Kifano mtu anavyoenda kwa mganga, anasikia yule mganga tawile zile sauti zile. Kuna yale sauti zile wana uwezo wa kuzitafsiri. Baadaye sasa ndio ikando kituo chao ambacho ndio walikuwa wanatumia. Sasa baada ya Wajerumani sasa kuja kwa tawala wa Wajerumani, Wahehe miaka 1890. Tayari wale wazee walikuwa washajua kuna maadui wazungu wanakuja na kuwavamia, wana silaha gani, wanatumia njia gani na mambo yote. Tayari kwa sababu ile mizimu imeshafanyaje? Imeshaambia. Na kipindi hicho zile sauti wao kijana wao ndio wakampa ile eneo kama ndo ngome yake, sehemu yake ya kukaa na jeshi lake kwa sababu anaona maadui mbali. Akiwa pale juu anaona kila kitu na madawa yake alikuwa anatumia hapa. Madawa kwa sababu mkoa anatumia sana madawa na nini. Kwa hiyo baada ya kutambika na nini, wakiwa hapa ndo walipiga sana Mjerumani. Okay. Mjerumani akakimbia, kama ulisikia vita vya Lugalo. Lugalo, mambo ya Lugalo, Wajerumani wengi waliuliwa sana, makamanda wao. Mwaka 1894 mkoa alikuwa na rafiki yake anaitwa Abushiri, Chifu Abushiri, ni wa Pwani. Yule ndio akatoa siri zote za nani? Za Mkwawa. Mambo yote anayotumia Mkwawa, silaha anazotumia, mbinu zote, kwa sababu alikuwa ni mshikaji wake. Kwa hiyo wakawa wameshamjua Mkwawa sasa. Mkwawa baada ya kuona kwamba mimi tayari mambo yangu yote yameshajulikana, sisi kila kitu tayari kinajulikana. Hatuna namna tena. Ndio akakimbia akakimbilia Kalenga. Kule Kalenga ndio akajiua, wakaenda wakamkuta amesha jiwa, wakakata kichwa, wakata nacho Jerumani. Ndio kipindi cha Magufuli ndio wakemerudisha, sasa hivi kiko Kalenga. Okay. Hiyo ndio historia fupi ya. Okay, sawa bwana. Ubarikiwe sana ndugu yetu. Karibu tena. Unapata wapi? Umeme bado? Kwa wewe unakaa hapa mpaka asubuhi? Kweli? Aisee, haya bwana.
Tumetembelea jiwe la Gangilonga. Jiwe la Gangilonga maarufu kama Gangilonga. Jiwe la Gangilonga lina historia fupi na historia fulani ya kufurahisha kidogo. Wanasema Wahehe kwamba hili jiwe zamani lilikuwa linaongea. Yaani kuna sauti ambazo zilikuwa zinatokana na hili jiwe ambazo wao walikuwa wanazitumia kama miongozo yao na matambiko kutoka kwa mizimu. Kwa leo tukavutiwa, tukasema mtembelee jiwe Gangilonga kama utalii wa ndani. Sisi hapa bwana tumekuja, hii ni likizo. Tukasema likizo isiishe hivi. Tutembelee mji wetu wa Iringa, hapa ni nyumbani. Sio wanakuja wageni wanatembea kwetu hapa, sisi wenyeji. Kabisa. Tunakuwa wazito.